السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tukiwa kwenye al-hukuku haki, kwa kuwa wenye kutangamana mke na mume, kila mmoja lazima achunge haki za mwenzake ili maisha yapate kwenda vizuri. Tutazame anwaul huquqi, sampuli za haki. Haki zina sampuli gani, vigawanyo vyake, na zote zahesabiwa ni haki? Na mstahiki wa hizi haki ni mwanadamu, ima iwe ni mtu na mkewe, ama ni mtu popote alipo. Kustahiki haki inaofungamana na alipo. Kwanza tutazame hukukun tabiia, haki za kitabia. Haki za kitabia ni haki gani anazostahiki mwanadamu azipate? Wa hiya alhuququl fitriyati lishakhsi. Hukukun tabiia ni zile haki za kifitra za mtu. Mtu mwenyewe ana haki zake za kifitra za kiumbile, ana haki lazima azipate, na anazo alizomuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay tuladu ma'a kulli insanin, huzaliwa na haki hizi kila mwanadamu. Kwa nini? Limujarradi annahu insanun, kwa mujarradi ya kuwa yeye mwanadamu. Akizaliwa kwa kuwa yeye mwanadamu, huzaliwa na haki hizi, hastahiki kupewa na mwingine, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fitriyan. Na ni haki gani hizo? Wa hiya huququn thabitatun likulli shakhsin, ni haki zilizothubutu kwa kila mtu kwa kuwa amezaliwa nazo. Wa min al-amthilati alayha, na katika mifano juu ya haki hizo, haqqul hayati, ni haki ya uhai. Haki ya uhai amezaliwa nao mwanadamu, amezaliwa akiwa hai, kwa hivyo haki ya uhai amepewa na Mwenyezi Mungu. Wa haqqul hurriya, na haki ya kuwa huru amepewa na Mwenyezi Mungu. Wa haqqul aishi, haki ya kuishi ni fitriyan, amepewa na Mungu. Tena bikarama, wa bikaramatin, kuishi kwa uzuri, kuishi kwa ukarimu. Kwa kuwa mwanadamu amezaliwa akiwa ni mkarimu, isitoshe katika hukuku tabiian, kama anna aladiana warisalati samawiya, kama ambavyo dini nyingi na risala za kutoka mbinguni, hathat alaiha fi kulli kutubiha, zimehusisha haki za kitabia kwa kila mwanadamu kwenye vitabu vyote vya mbinguni. Faha hiya alayatul karima, haya hii aya tukufu, fil Qur'anil karim, katika Qur'ani tukufu. Sikiza mwana Mwenyezi Mungu anavyosema kumuhusu mwanadamu alopewa na Mwenyezi Mungu haki za kitabia za kufaa kuwa nazo, na mushazielewa kwa kuambiwa kama haki ya uhai, haki ya uhuru, haki ya kuishi, tena kuishi kwa uzuri, kwa ukarimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ni mzuri, mwenye karama. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri kabisa. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa akiwa mzuri kabisa. Kisha vile vile mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu akampa ukarimu katika viumbe vingi, si vyote. Walaqad karamna bani adama, hakika tumemutukuza mwanadamu, tumempa heshima mwanadamu.
wa hamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaqnahu min at-tayyibati, tukamruzuku katika vizuri. Wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, tukamfadhili juu ya wengi kumfadhili. Mwanadamu amefadhiliwa na mwanadamu ni muheshimiwa na ni mwenye kuheshimiwa, hayyan wa mayyita. Alam naj'alil ardha kifatan ahya'an wa amwata. Ulama wetu wasema hatukuifanya ardhi ni yenye kukusanya walio hai wakiweko juu ya mgongo wa ardhi na maiti walioko ndani ya ardhi. Kule kuzikwa kwa mwanadamu ni kuihifadhi heshima yake. Mwanadamu ni rajulun karimun karamahu Allahu tabaraka wa taala. Akijipuza na kujisahaulisha, basi atakwenda tu kwenye dhaluma njehula, kwa kuwa huidhulumu mwenyewe na ni njinga mwenyewe kwa kukubali kubeba amana ya sharia. Na miongoni mwa amana ya sharia ni maisha ya ndoa, kisha akashindwa kutekeleza, ikawa mwenye kujidhulumu nafsi yake na ni mpumbavu njinga wa kukubali kisha kushindwa kutekeleza. Wala kad karramna bani adam, ndugu zangu katika imani, kwenye aya hii tukufu wanavyoni wa kutafsiri Qur'ani almufassiruna watuambia, fahiya isharatun wadhiha, hii aya ni ishara iliyo wazi. Aya gani? Walaqad karramna bani adam, tumemtukuza na kumpa heshima mwanadamu. Ni ishara iliyo wazi, ala anna kullan nasi sawasiya, kwamba watu wote ni sawa. Hii aya inatufundisha aya watu wote ni sawa. Walahum nafsul haqqi fil husuli ala alkaramati alinsaniya, na wana haki yenyewe, wana nafsul haqqi, haki hiyo hiyo katika kuipata juu ya karama ya ubinadamu, kwa kuwa mwanadamu ni karim, ana haki ya kupata utukufu wake. Bighadhin nadhari, tena kwa kufunga jito, ajnasihim, kwa kutazama jinsia zao, au tuanihim, kutazama miji yao ama nchi zao, au hatta adyanahum, au hatta adyanahum, au hatta kutazama nini, dini zao, adyani, hatta kutazama dini zao. Fumba macho kwa hilo, uangali utukufu na heshima ya mwanadamu, kwa kuwa watu wote ni sawa, na kwenye usawa huu wakapewa hukukun tabiia, wana haki ya hizi haki za kitabia walopewa na Mungu, mtu kuwa huru katika ardhi ya Mungu kwa sababu karithishwa yeye kila mwanadamu. Mtu awe na haki katika kuishi ardhi yote ni ya Mungu. Tena mtu awe na karama. Tusije kubagua katika haki hizi za kitabia. Ubaguzi wenyewe ni dini utakaubagua kutokamana na kufadhiliana kivitendo na kufadhiliana kiucha Mungu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumba nyinyi kutokamana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, tukawafanya nyinyi mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti tu, lita'arafu, ili mupate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi kwa Mungu ni ncha Mungu wenu zaidi. Kwa hivyo kwanza katika alhuququ, tutazameni na tujueni kwamba kuna hukukun tabiian kwa kila mwanadamu, na hukukun tabiian ni haki ya kuishi, haki ya huria, haki ya maisha bora na haki ya maisha mazuri. Apata mwafaa mwanadamu awe nazo haki hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.